Kwa hiyo hizo input jack, kwa hiyo kama jinsi tulivyoangalia hapo kwamba ile sehemu ambapo test leads zinakuwa plugged au inserted ndio tunaziita nini? Input jack. Hizi umeona, tumeona hapo naita nini? Test leads. Test leads zinakuwa inserted au nini, au plugged. Test leads, hizi test leads ndo zikoje? Test leads ndo hizi hapa, hizi ndo test leads, hizi test leads, umeona, ambapo anakuambia zinakuwa nini, zinakuwa ziko test leads. Kwa mfano ukiangalia hii, umeona kuna hii hapa, test leads, umeona. Kwa hiyo hii hapa inakuwa inserted au plugged hapa, umeona. Na hii hapa ya black waga wanaiplug au na insert kwenye common hapa, umeona. Kwa hiyo hizi ndio test leads, umeona. Mara nyingi hizi test leads zinakuwa flexible, lazima ziwe flexible, zinakuwa flexible wire. Mshaona flexible wire maana yake kwamba lazima ziwe flexible wire, kwa sababu si unakuwa unafanya kazi mbalimbali ya kufanya vipimo, unatembea nayo mita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umeona. Kwa lazima ziwe flexi, kwamba uwe na uwezo wa kuzikunja au kuzihifadhi vizuri, umeona, bila shida yoyote. Alafu pia tena zinakuwa insulated, mshaona, zinakuwa insulated, umeona. Lakini pia zinakuwa zina probes tips, zinakuwa zina probes tips, kwamba zinakuwa na probes. Hizi probes tips ndio zinatumika kuunganisha circuit unayoipima au component unayoipima na digital multimeter. Hizi hapa probes tips, ni hapa kuanzia hapa kwenda huko, hii inaitwa nini? Probes tips hii. Kwa hiyo ukipima sasa component yako, labda maybe unataka kupima hii ni betri letu hili la simu, nataka kupima hii voltage yake ni kwenye DC, umeona. Kwa hiyo ukitaka kupima, ukiangalia hapa kuna negative na hapa kuna nini? Kuna positive. Kawaida hii test leads nyekundu inakuwa ni for positive, ambayo inakuwa huku, na hii black hii inakuwa ni for negative, inakuwa huku. Kwa hiyo hapo unapokuwa umeplug sasa, ukiplug hapa ukaja ukaplug hapa, umeona paka hapo, ukiplug hapo maana yake unakuwa umefanya connection ya hii component yako unayoipima pamoja na nini? Pamoja na digital multimeter. Kwa hiyo ukiangalia hapo, umeona, kwa hiyo zinakwenda huko, inakuja mpaka hapa, mshaona. Kwa hiyo zinatoka kwenye component unayoipima zinakuja mpaka kwenye digital multimeter. Kwa hiyo hizi test hizi probes tips hizi ambazo tunakwenda kuconnect kwenye circuit au component, ndio zinaunganisha hiyo component yako pamoja na digital multimeter yako, umeona. Kitu kingine cha kuzingatia hapo ni kwamba hizo probes zako zinakuwa zipo labeled, wamezilabel kwa kuzingatia polarity, wanakuwa wamezilabel kwa kuzingatia polarity. Mara nyingi hizi probes ndio hizi zote, kuanzia hizi probes tips zote. Probes ndio hii yote au test lead hii yote, unaweza kuita test leads au probes zote hizi wamezilabel kwa kuzingatia polarity, zikiwa zina maana kwamba red for positive, unaona. Hii ni kwa ajili ya positive, kwa una connect sehemu ya positive terminal
source au load. Afu hii hapa black ni for negative. Kwa hiyo unaunganisha sehemu ya negative terminal source au load. Umeona? Kwa hiyo maana yake kwa mfano kama load yetu ndio hii hapa au ndio source yetu. Hapa kuna negative, hapa kuna nini? Kuna positive. Kwa hiyo hii test leads ya LED hii hapa ni for positive na kaa huko. Alafu hii ya black hii hapa for negative terminal source. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kujua hivyo, sasa baada ya kufahamu vitu hivyo, tumeshaona zile parts, tumeshajua nini maana ya multimeter. Hapa sasa ndo tune tukaangalie matumizi sasa. Ya digital multimeter. Matumizi ya digital multimeter. Sasa kwa hiyo digital multimeter yetu utaitumiaje? Digital multimeter yetu utawezaje kuitumia? Kimsingi jinsi ya kutumia digital multimeter ni rahisi, sio ngumu. Ila unapaswa ujue vitu viwili. Cha kwanza uwe na basic knowledge. Afu cha pili lazima ujue application. Kwa hivi ni vitu vya msingi unapotaka kutumia digital multimeter. Uwe na basic knowledge na ujue application. Hiyo application manake uwe unajua tahadhari na pia uwe na elimu kidogo ya mwanzo ambayo itakuwa kusaidia kwenye kupima. Umeona? Kwa hiyo basic knowledge ndio hapo sasa tulielezea mwanzo nini maana ya digital multimeter, parts za digital multimeter. Tumejua vitu mbalimbali hapo. Umeona? Hapo sasa umepata ile basic knowledge ya nini ya digital multimeter. Alafu pia kuna applications. Kwenye applications ndio hapo kwenye kuzingatia tumeona kwenye test leads lazima umake sure unazingatia kwa sababu hizi test leads ziko labeled kulingana na kazi inayoifanya. Mshono paka hapo na kwa kuzingatia polarity. Kwa hiyo hii maana yake ni for positive terminal source. Hii hapa ni for negative terminal source. Kwa hiyo usifanye tofauti na hivyo. Kwa hiyo hizo ni precaution unatakiwa uzichukue kama tahadhari. Umeona? Kwa hiyo ukishajua vitu vyote hivyo basi inakuwa rahisi kufanyaje kuweza kupima kwa kutumia nini digital